hapa ni Mungu. Mungu ndo anajua. Nisikilize, Adamu aliona hamna wa kufanana naye, lakini anayejua wa kufanana naye ambaye anampasa kuwa naye Adamu hakuwa Adamu mwenyewe, kwa sababu yeye Adamu alipoangalia hakumuona wa kufanana naye. Maana yake vile alivyo yeye Adamu ndivyo alivyotegemea amuone mwingine akiwa kama yeye. Na alipoona yoyote hamna, ndipo Mungu anasema. Nisikilizeni vijana ambao bado hamjaingia kwenye ndoa, tutasema huko mbeleni, lakini kuonyesha kitu kimoja muhimu sana. Adam hakujiona yuko single. Adam hakujiona hatosheki. Alijiona yuko sahihi, ametimia na hana mashaka. Wala Adam hakuwa na mawazo ya kupata mke, ila tu yeye aliona kwamba hamna anayefanya nini. Ila Mungu mwenyewe ndio anasema hivi, si vema mtu huyu awe peke yake. Sio Adamu. Yaani namuona Adamu anaendelea na shughuli zake za maisha, hana mawazo, hana fikra. Alichokuwa nayo tu concept wakati anawapa wanyama majina, wako wawili, yeye akajikuta mwenyewe, na nina uhakika alilizika zake akaendelea na maisha yake. Naposema mahusiano ya kwako binafsi na Mungu, nitazungumza sana hapo. Leo hii duniani kuna watu wanashindwa kujua kwa nini wako duniani, wanapaswa wafanye nini, na kuna watu wanaendeshwa na dunia baada ya wao kuiendesha dunia. Wako watu leo duniani hawajikubali na wanajiona wamepungukiwa. Wako watu leo wanaingia kwenye mahusiano ambayo sio mahusiano, ni mazoezi. Mmoja aliniambia ni mtihani wa moko, lakini sio final nini? Exams. Lakini shida ni nini? Hawajijui wao ni wakina nani? Wana ukamilifu gani? Wanahitaji kufanya nini? Alafu ukifika wakati wa kupata mwenzi, mwenye mamlaka na nguvu ya kusema sasa umefika wakati wa kupata wakwako, Biblia inaniambia Mungu akaona si vema mtu huyu awe, ndipo akamfanyia msaidizi wake. Nisikilize. Adamu alipoumbwa ndiye aliyekuwa single. Sio mwanamke. Wanawake mnipungie mkono niwaone. Hivi mnafahamu kwamba nyinyi hamjawahi kuwa single? Kama unanielewa nipungie mkono. Unafahamu kwamba mwanamke hajawahi kuwa, isipokuwa nani? Nipe muda tu huko mbele nitakwambia. Sikiliza. Wakati mwanamke anaumbwa, anaona na kuamka anamuona mtu mwingine mbele yake. Lakini mwanaume alipoumbwa anaamka hamuoni kama yeye. Sikiliza, hawa watu wawili wakati wanaangaliana, mwanamke alikuwa anashangaa, lakini mwanaume alikuwa ashangai, alikuwa ana observe. Sijui nisemaje, alikuwa anatafiti. Yaani Adamu alitamani kuwa na mtu kama yeye, lakini parakacha anayesimama mbele hayuko kama yeye. Anaanza kushangaa kwamba mbona mtoto yuko soft hivi? Ninahisi yuko very surprised. Adamu zima. Binti wa watu yeye anachokifanya akiwa amesimama, yeye tu binti anashangaa. Kumbe kuna mwingine kama mimi. Lakini Adamu ana observe. Nilifurahia sana, nilikuwa nasoma kitabu fulani kinaitwa Mahusiano Thabiti yaliyosimamiwa na Mungu, amekiandika Rick Warren. Anasema hivi, mwanamke mshangao wake au kuaffect maumbile ya nje ulikuwa pia affected na akili yake ya ndani. Ndio maana mwanaume siku zote kila anachoambiwa ana observe, ila mwanamke anashangaa. Yaani mwanamke anaweza akawa anakaa hapa Kionda, anasari Morogoro mjini, akaamka siku moja akamwambia mume wake, nimechoka Morogoro mjini mbali, tununue gari. Lakini mwanaume anasikia hivi, mshahara wangu 800, toa zaka 160, nabaki 640, matumizi ya nyumbani. Akikalkulate yote anaona gari alifanya nini. Lakini mama yeye ameamka asubuhi tu anasema tununue nini. Hiko kitu sio kimeanzia mbeleni. Tangu siku ya kwanza walivyokuwa wanaangaliana, uumbaji ulikuwa umeathiri pia ndani ya mwanamke. Mwanamke anamuona mwanaume, mwanaume anamuona mwanamke, lakini reasoning capacity sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume anapomwangalia mwanamke, anachokiona na kukitafakari sicho ambacho mwanamke anakiona na kukitafakari kwa mwenzie. Mwanamke anashangaa, mwanaume ana observe. Ndio maana niwaombe wakina baba, usipate shida sana na mama. Wewe akishakwambia nimechoka, kanisani ni mbali, tununue gari, itikia tu.
Yani ukianza kushare unavyofikiria wewe, huyu mama utamuharibu na ibada itakuwa nzuri. Yani uanze kumwambia hivi, ilo gari unalitoa wapi? Kwa mshahara upi? Tunapokea shilingi ngapi? Hayo yote mwenzio alivyoumbwa sio kazi yake. Yani ukianza kumwambia mshahara huo hela hiyo tunaitoa wapi? Gari linanunuliwaje? Yani ni sawa sawa unaongea hivi, yani yeye anavyosikia. Hakisikii unachokisema. Kwa nini? Kwa sababu interpretation ya kwake yeye na ya kwako ni vitu viwili. Lakini angalia ukimjibu hivi, gari yeye aina gani? Kuluga nyeusi, sawa, tuweke stikava ndani. Eh, baba nitashukuru stikava. Afu niliona ya jirani pale nje pia ameilemba, naambia don't worry. Hayo mambo madogo mke wangu. You just give me. Huyo mama kwenye ibada atahadisia na wenzie. Yani wewe bado hujaagiza gari, lakini utamsikia anamwambia mwenzie, "Shosti, kitu kinakuja." Wakati huo hata gari hujafanya nini? Na angalia walivyoumbwa, ukiisha kumwambia hivyo, mwenzio hata ukikaa miaka miwili ana shida. Gari linafanyaje? Kwa hiyo akili ya mwanadamu kati ya mwanaume na mwanamke, sikiliza vizuri unielewe, sio akili zinazofanana. Na ndio maana leo hii kwenye ndoa tuna migogoro, kwa sababu mwanaume anajifikiria yeye anavyofikiri, alafu anamtaka mwanamke afikirie anavyofikiri. Hapo ndipo kesi inapoanza. Anasahau mwanamke alikuwa anamshangaa, mwanaume alikuwa anamobserve. Vilikuwa ni vitu viwili tofauti, na hicho kitu hakikufanyika tu mara moja kwenye bustani. Ngoja nikwambie, nitakisema vizuri kesho kwa ajili ya muda leo. Ngoja nikwambie kitu. Mwanamke na mwanaume wamefanana roho. Naomba niliseme hili vizuri ili unielewe. Naweza kupata watu watatu hapa kidogo nionyeshe hichi kitu ninachotaka nikiseme. Samani, vijana tu watatu hapa mara moja wanisaidie. Changamka kidogo nikimbizane na muda. Asante sana wadogo zangu. Mungu awabariki. Watatu tu. Panda hapa nionyeshe kitu kimoja. Wewe rafiki yangu simama hapo, mwingine aje asimame hapa, mwingine amalizie pale mwisho. Mnawaona hao watatu hawa ndio mimi mmoja peke yangu. Nenda ukasome kitabu cha Warumi 7 fungu la 23, kwa Kiingereza limesema vizuri ninachokisema. Huyu unayemuona hapa ni roho. Ni roho. Huyu wa katikati ni soul au nafsi, na huyu wa mwisho ni body, ni umbile, ni mwili unaoonekana. Mwanamke na mwanaume wanafanana kwenye spirit only. They have wana roho wa Mungu ama roho wa shetani. Nitamsema mbeleni. Hiki ndicho tulichofanana. Ukija hapa kwenye nafsi ama soul ama mind, uwezo wa kulizo ni mwanamke anachofikiria na kuamua tofauti na mwanaume. Ukija kwenye muonekano anavyoonekana mwanamke sio sawa na anavyoonekana mwanaume. Kwa hiyo sisi tulipofanana kiukweli kabisa, tumefanana hapa tu peke yake. Kwenye roho peke yake. Na hapa pia kumeathiriwa. Paulo anasema hivi, hiyo kitabu cha Warumi, anasema hivi, nalotaka kulifanya silifani, nisilolitaka ndilo nalolifanya. Hiko anachokisema hata kwenye ndoa kiko hivyo, hata kwenye mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipotuumba mwanzoni, nafsi ya roho ndio ilikuwa inamtawala mwanadamu. Kwa hiyo kama roho wa Mungu anamtawala mwanadamu, maana yake anachokifikiria mwanadamu kwa namna alivyoumbwa kilikuwa sahihi. Kwa nini? Kwa sababu roho anayemtawala ni wa Mungu. Na muonekano wa nje utafanya kazi zake zinazopaswa kufanya katika jinsia alionayo. Mfano, vitu ambavyo mimi Pastor Peter siwezi kufanya na sitavifanya mpaka ninaingia kablini. Hivyo atavifanya mke wangu peke yake. Cha kwanza, kushika mimba. Serious, siwezi. Na haitatokea. Hata siku hii. Kitu cha pili ambacho siwezi, na hiki ninachokisema kiko kwenye mwili. Kitu cha pili ambacho siwezi na sitoweza kunyonyesha. Haitatokea siku nikanyonyesha. Yani hapo nina mipaka, najua kabisa hiki kitu ambacho sifani nini. Kitu cha tatu ambacho siwezi, wakina mama kabla hawajapata mtoto, kuna kitu kinaitwaga uchungu. Yani mimi hapa naweza nikaelezea tu matendo anayofanya mwanamke akiwa kwenye uchungu, lakini siwezi kuelezea feeling ya uchungu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mwili wa nje hiki ni kitu kinachomhusu mama. Hakinihusu nani?
mimi. Kwa hiyo ninapowasiliana na mke wangu kwenye muonekano wake wa nje hatufanani, lakini nikija kwenye nafsi napaswa niwe na uelewa mkubwa wa kujua namna gani napaswa niwasiliane na mwenzangu. Kwa nini? Hivi mwenzangu thinking uwezo wake wa kufikiri ukoje? Yeye anayaonaje mambo? Kwa sababu mimi uwezo wangu wa kufikiri uko hivi. Kabla sijampata mwenzangu, nilipata wazo siko peke yangu. Lakini mwenzangu alivyoumbwa hakuwa na hilo wazo. Yeye aliona kila kitu kipo. Kwa hiyo ubongo wake unalaisisha kila jambo kwake ni nini? Ni rahisi, halina usumbufu. Kwa hiyo iko ni kitu kilichotokea hata kabla ya nini? Kabla ya dhambi. Sasa angalia balaa la pili lililoongezeka. Umeuona huu mwili niliyousema hapa mbele? Huu mwili hauwezi kufanya kitu chochote bila kuwasiliana. Wanawasilianaje? Adamu, usile mti huu, kula matunda yote. Listening. Wana psychology wanasema conscious mind. Ubongo ambao wenyewe unajiuliza, unajiuliza maswali. Ubongo ambao wenyewe unajiuliza maswali. Huu wa katikati. Huyu anachokiamua ndio anaye take over na control mwili. Sasa hii tuna utofauti kati yetu sisi na nani? Na wanawake. Mungu akitubariki nitaendelea hapa nilipoishia kesho. Tuinamishe vichwa tuombe. Asante Mungu wetu mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni. Yesu, sisi ni wanadamu, tunahitaji hekima ya mbingu ishuke na kukaa ndani yetu. Ikiwa ni mapenzi yako, Roho wako mtakatifu akae ndani ya kila mmoja. Neno linalosemwa likarete tafsiri kulingana na uhitaji wa ndani, ili mwisho wa yote yaliyo makusudi na mapenzi yako yakatimizwe kwa kadri ya mapenzi yako. Nimeomba kwa imani katika jina lako Yesu. Amen. Asanteni.